Alfred Mutua. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Mama wa Taifa, Governors, Senators, Wabunge, viongozi wa serikali walio hapa, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Entasuba. Kabla sijaongea nitakuwajulisha pia kuna viongozi wengine wa serikali ambao wakujulishwa. Kuna Mheshimiwa Josephat Narok, Governor Narok yuko hapa anafanya kwa ofisi yako Rais. Pia kuna msemaji wa serikali Isaac Maura aliyeambia yuko hapa na viongozi wengine. Mheshimiwa Rais, hivi leo tunafurahi sana kwa sababu ya ndugu yetu Ololtua ambaye ni katibu wa Wizara ya Utalii. We say that Ololtua is not just a PS wa tourism, he's also a tourism attraction himself. And we work very well with him. Ni jamaa na upole, hana mengi. Tunakutana kila asubuhi, tunakaa chini, tunapanga mikakati ya kazi na anachapa kazi vizuri. Tumeingia mfumo mzuri. Ni jamaa ambaye roho yake ni safi na anajua kazi. Ukimpa kazi anafanya kwa njia ya upesi na hata anazidisha. Kwa hivyo nafurahi sana nikihudumu na Ololtua. Nataka kuwashukuru nyinyi wote kwa kutupatia huyu kijana, huyu mzee, tufanye kazi pamoja naye. Jambo la pili ni kwamba Mheshimiwa Rais, sisi katika kusherehekea sherehe hii, wizara yetu ya utalii na wanyamapori tumeweza kushirikiana na shule zilizo karibu na tumepanda miti ya zaidi 1,027, 27,000 seedlings were planted this last week kusherehekea mkutano huu. Jambo la tatu ni kusema asante sana, umezindua ile college, utalii college Ildolisho campus ambayo sasa itaweza kujengwa kwa mfumo upesi sana. Tayari serikali yako imeweka shilingi milioni 50 kuanzisha mradi huo. Kwa hivyo tukiondoka unaanza kuchapa kazi, na yule contractor ambaye atapewa kazi kuifanya hiyo tumemwambia lazima aandike vijana wa hapa ndio waweze kufanya kazi wajenge hiyo shule. Na baada hiyo shule pia kusimama kabisa, tunaomba tafadhali mwapeleke vijana na wasichana katika shule hiyo wapate ujuzi ndio watu wasikuwa wanatoka mbali kuhudumu katika hali ya utalii katika maeneo haya ya Narok. Tukiendelea vizuri na mambo mengine ambayo tunaendelea kufanya katika wizara yetu tukiwa tunashirikiana na governor hapa, mambo ya conservancy, kujenga barabara, kuchimba mabawa, na hivi karibuni tazindua mpango pia ya kuweza kuwapa fidia kuwalipa wale watu ambao wameumizwa na wanyama tofauti, ile compensation ambayo imekawia sana kwa miaka mitano. Hiyo inakuja kwa mpango mkubwa sana hapa katika eneo hili letu la Narok. Tumepata watalii wengi sana kwa sababu rais wetu ameanzisha mfumo wa visa free, na miezi miwili ambayo imepita tumepata zaidi ya watalii 300,000 kuja katika nchi yetu ya Kenya, na wanakuja hapa hapa na wanaendelea kuja hapa hapa. Kwa hivyo tujitayarishe kuwapokea watalii katika hali, wakija wanaacha dola hapa, wanaacha shilingi hapa, sisi tunaendelea kuwa matajiri. Kwa hivyo tuwalete hapa tukiendeleza katika hali yetu. Mheshimiwa Rais, kitabu cha Ecclesiastes, Mhubiri 3:1-8 unasema kwamba kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Hivi sasa ni wakati wa maendeleo, sio wakati wa siasa. Ni wakati wa kuchapa kazi. Ni wakati wa kuonyesha wananchi walitupigia nini kura, ni kwa sababu gani kile tulisema tunawaahidi tufanye kazi. Na mimi nafurahi sana nikifanya kazi kwa serikali ya William Ruto kwa sababu yeye ni mchapakazi. Anapenda tuchape kazi na tuendeleze. Mchungaji hapa amesema kwamba tunataka haki. Lakini hakuna haki ukiwa na umaskini. Tunataka haki watu wakiwa wanapata kazi, haki ikiwa tunasonga mbele, na haki pia inaambatana na amani. Kwa sababu tunataka amani ndio watalii waje. Kwa hakuna amani, watalii watakuja, mambo yote yatapotea. Kwa hivyo naimiza tuwe na haki, tuwe na hali hiyo ya kufanya kazi. Na mimi namhakikishia kwamba rais wetu, sisi tutaendelea kuchapa kazi pamoja, na mimi nikiwa katika hii serikali ambayo umeniteua, mimi naona mambo pale mbele ni mazuri sana. Naona tutaendelea kujivunia kuwa Kenya. Kwa sababu rais wetu hapa anatukaza sana sisi mawaziri. Wacha niwaambie, kufanya kazi na William Ruto sio rahisi. Ukiwa umezubazuba unaenda nyumbani. Anatuhimiza tufanye kazi usiku na mchana. Kwa nini? Kwa sababu anataka wananchi wapate haki yao na maendeleo. Na hataki maendeleo ya kungojea ngojea. Yeye anataka maendeleo kama leo yangu ya chap chap.
wananchi wapate maendeleo kwa upesi ndio tuweze kusonga mbele. Kwa hivyo tunafurahi sana na ndio tunasema ya kwamba mbele iko sawa. Namwalika dada yetu Soipan, waziri mwenzangu wa mambo ya mazingira, aweze kutaja machache kabla tumrudishia gavana wetu wa hapa. Shukran. Asante sana waziri. Mheshimiwa Rais wa nchi hii ya Kenya, Mheshimiwa William